Yes, this is our this is our granary. Something that we have brought up, and we want to bring the indigenous way of living, where now we have our local indigenous supermarket where we get our food, and we store the dried food there. So we have the custodians of this farm who are going to, this is one of our projects called Jefferson's Permaculture Eco-Fairs, who are going to tell you more about what we do here. So kwa jina mimi naitwa Margaret Obuya. Mimi natoka Siaya country, niko hapa Homa Bay Karabondi country. Kwa vile niko hapa, niko na mbegu ya samba. Niko na mahindi tunatoa kwa samba. Niko na mbegu ya mahindi, hii natoa hapa kwa store. Hiyo ndio store ya kuweka hii mahindi. Sasa hapa niko na mbegu ya mahindi tofauti. Hii ni tofauti nyingine, hii pia ni tofauti nyingine. Hii ni maragwe, pia nimetoa kwa samba hapa. Hii ni maragwe nyeupe, pia nimetoa hapa kwa samba. Hii ni mbegu ya malenge, niko hapa kwa samba. Pia hii iko na mbegu ya maragwe, pia iko hapa kwa samba. Kukuja hapa bado naonyesha mbegu. Niko na njugu tunapanda kwa samba. Hii ni muogo. Muogo unaweza kulima, lakini saa hii unaweka na kauka tunashiaga. Hii ni malenge. Malenge tumepanda, tumetoa hapa kwa samba. Hii ni fruits naitwa matomoko tunatoa hapa kwa shamba. Ni fruits. Hapa ndiko na mawembe. Pia tumepanda hapa kwa shamba. Tuko na malimao. Ndio hizi. Najua malimao nasaidia sisi koroga uji. Tunaweza kula hata kuumwa na tumbo. Unafanya kazi mingi sana kwa tumbo. Hii bado mawembe. Hii bado ni mawembe tu. Kukuja hapa ni fruits tena inasaidia. Kuja hapa hii ni ndizi, pia tunapanda. Hapa ni nini? Paipai. Sasa tuko na paipai. Hii imeiba, hii bado haijaiba, lakini inakulwa. Nikuangalia hii imeiba sana. Acha nikuonyeshe hii. Sasa ni fruits, imeiba. Sasa kutaka kukula unachenga tu. Unaweka kwa sahani unakula. Sasa hii ni muogo. Hii tumetoa kwa samba bado hajatengeneza. Ile nimetengeneza ya kusiaga ndio ile, lakini hii naweza kupika, ukule, ukunywa naye chai, fanya naye kitu unataka kufanya. Hii inaitwa nduma. Pia tumepanda hapa kwa samba. Tunatengeneza kwa kukula, kwa kupika chai. Sasa saa ile sisi nataka kupika chai, tunaweza kutoa nduma kwa samba, tunapika naye chai. Ukukata ndizi naweza kuchonga, unapika naye chai. Hata hii inaweza kusaidia kupika chai. Hii malenge, unaweza kukula. Unajua malenge ni mzuri sana kwa tumbo.